Kwa mara ya kwanza, Heroics Art Group wakishirikiana na Malindi Movie Star wanakuletea filamu bora kusisimua. Kwa kazi ya jana sioni hapa na nahitaji. Yaani wewe wafanya kazi na Jimmy, sio? Kama unavyoona sasa hivi. Siwezi enda mahali bila wewe. Bwana mkubwa anataka kutoa talaka. Yupi? Sifemi. Kwa hivyo ataondoka. Kwa siku saba. Ndani ya siku saba. Okay, fair. Siwezi. Unamwambia nani maneno hayo? Mimi mamako. Sitaki kusikia mambo ya Jimmy. Kulia kwako, huzuni zako hazitarudisha msimamo wako. Siku saba za talaka. Kutana na wakali wa hisia kutoka Malindi, Hassan Badru, Beit Nyota, Rajma Ansari, Jennifer Mlindi, na wengineo wengi. Ni ndani ya siku saba za talaka. Malindi kumekucha.